na mheshimiwa rais, sababu tumeona wengi wanakusumbua mambo ya kuvaa sufuria kwa kichwa, sijui suruali nayo wanavaa wapi. Mimi nataka nikuambie mheshimiwa rais, tumekusikia wakati ulisema tufanye kazi ya bipartisan kwa bunge. Sisi kamati yetu ya bipartisan jana tuliandikia speaker na tukampea mswada wa maongeleo yale ya mambo ya panel ya IBC vile ulivyotuagiza. Lakini tumesikia yule mzee rafiki yetu akitendawili. Sasa anasema ati tuongee mambo ya unga, na ulimjibu umemwambia mahindi imefika, wiki ijayo bei ya unga inateremka. Mambo ya sava, mheshimiwa rais, yeye mwenyewe anajua sava ilifunguliwa kwa Supreme Court. Mambo ya wale makamishona wa cherera 4, anajua walijiuzuru, na yule alitolewa, alitolewa kufuatilia sheria na katiba ya nchi. Na ndio tumesema na nikakuhakikishia kwa bunge, tuko tayari kwa mazungumzo ya IBC na yale mambo mengine yote yanawahusu wa Kenya wa kawaida. Lakini mambo ya nusu mkate na mambo ya handshake, rais ukiwa hapa, mimi nilisema juzi pale Limuru, wewe na Rigi G naibu wako mulipewa mkate ukiwa mzima kwa kura za wananchi wa Gashie na wa Kenya mzima. Hawa wananchi wa Kiambu rais wameniambia nishikilie kisu na nisiachilie mkate usikatwe, sababu siwezi kubali mkate ya hawa wananchi ikatiwe mtu sababu walizoea kutumia fujo, kutumia maandamano, kutumia kupora mali ya watu.